Saini mchana bwana, hii chua yote bwana, fungua bwana. Wawili hapa naona tunagonga, tunafanya mambo zetu bwana, watu wawili ni nini? Sasa mnagonga saini mchana hivi bwana. Fungua, fungua. Wewe wachana sisi bwana. Fungua bwana. Hii bwana, saa hii bwana naona bwana bwana. Shida yako tunafanya mambo zetu hapa. Uko na shida gani? Nini? Ni bonga. Sasa ni hii tu kidogo tulikuwa tunagonga tu imebaki tu. Endelea kugonga. Kunywa hiyo, malizi hiyo basi. Hii tu ndio nilikuwa nataka tu. Uko sawa? Nani poa? Unafanya hivi isha. Nani kwenda waende ngine bwana. Ndio. Nani majirani kama faita. Sasa kwenda ngine. Sasa ndio. Ndani wa chini.